Then I will ask our brother Musalia to conclude. Mimi sitasema tofauti na yale yamezungumzwa kwa sababu lengo letu ni moja na matumaini yetu yanaelekea pahali pamoja. Lakini cha muhimu ni kwamba nyumba ya Kenya Kwanza inaendelea kukua. Inakuwa kwa kuwaleta wa Kenya pamoja. Na vile mmesikia, matumaini yetu ni kuunganisha taifa ili liwe taifa la mtu mmoja na taifa moja. Tunajua kwamba vile Mheshimiwa Kingi amesema, kukubali mkataba ni kitu rahisi mno, lakini kufanya kazi na kuhakikisha kwamba tumeshinda, hapo ndio kuna kazi. Kwa hivyo tutatembea taifa nzima tukiunganisha wa Kenya. Wanapaa sandeni kwa kuja na kukubali kuandamana na sisi, kwa sababu mlikotoka nyinyi sisi tulikuwa kule, na tulikuwa kule pamoja na nyinyi. Na kasi iliyofanywa Pwani, ile naibu wa rais anasema sasa, tulifanya pamoja na tulichangia kuhakikisha kwamba NASA imefagilia viti vyote na kulikuwa kuna nafasi ya Jubilee. Kwa hivyo sasa huko tumesoma, tumeangalia, tumegundua kwamba huku ni nafasi za kibinafsi na watu wanaojitakia makuu na haja zao wenyewe. Hapa chini ya naibu wa rais Mheshimiwa Ruto, ambaye atakuwa rais wa tano, ni kuangalia maslahi ya wa Kenya, na tunasimama na hayo. Let me also thank the Ford Kenya team, ANC team, because they started coming in, and together we have come where we are, and we continue uniting this country. Thank you very much, Your Excellency.